Retreating. Sasa tumepita huku toy market. Yes. Okay. Okay. This guy is chanting. I think we could check a morale. So now my people be ready. There are again wanachipanga and then they will break it in force. Ulipita huko katikati. Ulitoka ile side nyingine. Unapata breaking news na ngea. Ndio kwa pale watu wamesikia, sio? Ah! Kwa na mic kombu. Mmoja na hivi. Kibera, pesa. Kibera inakaa hivi. Atika, chukua. Watu wakaji ya watu bana. Weka huko na ngao kuja bana. Kuja ni kitaji. Kama huko na ngao kuja tuende bana. Hala. Yaani wewe ukika na ukija tumashika kika hapo. Yaani ujinga bana. Wewe ngao si ukuje mzee. Ujaja. Ngao ni hii basi. Simu kuja bana, hiyo watoto wako na ngao. Simu kuja kichaji hapa ma. Watu wa ngao kujeni bro, kujeni. Watu wa ngao kujeni bana. Wewe ujue kama unabeba ngao bana. So, ni kama wamewezekana ndio maana wanajaribu kuitana lakini bado ni kama wasikizani. So wanachipanga tena. Those demonstrators still wako na nguvu kiasi. If you can just see wamekuja na meza wako mbele kabisa. There's a table there. So it's a battle now. Now we are at the battlefield. Eh? Come here, we say your mother. Sorry, guys. Eh? I saw. To make a break then.
So they're again reiterating. So the problem with the police line now ni wanikama wanago dry with the tear gas. That's why wanakimbisha wanakutupa tear gas kama mbili.